kutoa vocal kwenye kudance pia nimejipanga vizuri. Kwa hiyo nitafanyia sana kazi hizo vitu viwili. Amevishwa na Citronella Boutique Dar es Salaam. Makofi kwa mshiriki wetu wa sita. Nsami akikuimbia Still a Liar ya Wahu. Nakumbuka chali moja kini katia. My dear, you know that you are my number one. Sikujua kulikuwa number two, number three and number four. Siku hizi minasikia wakisema ni wana wa watu, baba watoto. Haikuwa mbaya, lakini haikuwa nzuri kama ilivyokuwa ya wiki iliyopita. Ilikuwa kama maji yamemwagika all over the place. Sante. Yani ni sawa, nimeona kwamba Mchaga kutoka Kibosho kamoa Eskimo. Huo wimbo na wewe vitu viwili tofauti. Sante. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Umefanya vizuri kusema la kweli. Asante. Umependeza, umemiliki jukwaa, una confidence. Kwa nini hivyo usiambiwe? Well done, man. Asante. Nasikiliza sana walimu. Kila tunavyoambiwa tufanye, labda anatufundisha nini, na kazia sana kwa vile wanavyotufundisha ndio maana anakuwa anafanya vizuri.